Katika kile kinachotajwa kuwa shambulio kubwa zaidi katika miezi ya hivi karibuni, kundi la Hamas lilirusha makombora 10 kuelekea kusini mwa Israel siku ya Jumapili usiku, likilenga maeneo ya raia na kusababisha uharibifu pamoja na majeruhi. Taarifa iliyotolewa na jeshi la ulinzi la Israel ilieleza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi hiyo ikiwemo Iron Dome ilifanikiwa kuzuia makombora 5 kati ya 10 yaliyorushwa. Hata hivyo, takribani kombora moja lilianguka katika mji mmoja wa Ashkelon na kusababisha uharibifu wa mali pamoja na kumjeruhi mwanaume mwenye umri wa miaka 30. Kwa mujibu wa huduma za dharura za Major David Atom, mwanaume huyo alijeruhiwa kwa vipande vya shanpel vilivyosambaa baada ya mlipuko na alikimbizwa katika hospitali ya Bazlai iliyopo mjini humo kwa matibabu. Aidha, watu wengine walijeruhiwa wakijaribu kukimbilia maeneo salama ili kujikinga na mashambulizi hayo, huku idadi kadhaa ya watu wakipatiwa msaada wa kisaikolojia kutokana na hali ya wasiwasi na hofu iliyotanda kufuatia tukio hilo. Mashambulizi haya yanajiri wakati mvutano ukiendelea kati ya Israel na kundi hilo lenye makao yake makuu katika ukanda wa Gaza. Ingawa mara kwa mara kumekuwa na mashambulizi hapa na pale, idadi ya makombora yaliyotumika katika tukio hili ni kubwa ukilinganisha na matukio ya miezi ya hivi karibuni, hali inayotia wasiwasi juu ya uwezo wa kurejea kwa mapigano ya moja kwa moja au kuzuka kwa vita kamili. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa Hamas kuthibitisha au kufafanua sababu ya mashambulizi haya. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema huenda ni hatua ya kulipiza kisasi kutokana na hatua mbalimbali za kijeshi au kisiasa ambazo Israel imekuwa ikichukua dhidi ya wapiganaji wa kundi hilo katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine ya Palestina. Kwa kawaida, Israel huwa haichukulii mashambulizi haya kimya. Katika matukio ya nyuma, mashambulizi ya makombora kutoka Gaza yamekuwa yakijibiwa kwa mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo yanayodaiwa kuwa ngome za Hamas. Tayari kuna wasiwasi kwa jeshi la Israel linaweza kujibu mashambulizi haya kwa nguvu, hali ambayo inaweza kuongeza mvutano na kuhatarisha maisha ya raia wa pande zote mbili. Waziri Mkuu wa Israel na maafisa wa juu wa usalama wanatarajiwa kufanya kikao cha dharura kujadili hali hiyo na kupanga hatua za kuchukua. Kwa wakazi wa miji ya kusini mwa Israel kama Ashkelon na Ashdod, hali ya tahadhari na wasiwasi imeongezeka. Ving'ora vya onyo vilisikika usiku kucha na wakazi walilazimika kukimbilia maeneo salama mara baada ya onyo kutolewa. Shule na maeneo ya umma yameendelea kufungwa huku wakazi wakihimizwa kuchukua tahadhari zaidi. Wachunguzi wa kimataifa wanaendelea kufuatilia hali hii kwa karibu zaidi, huku mashirika ya misaada ya kibinadamu yakielezea hofu yao juu ya usalama wa raia katika maeneo yote yanayoathiriwa na mzozo huo. Dataflow inakuletea internet ya uhakika, ni salama na huunganisha kwa haraka. Unganisha na watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja. Inakaa na chaji kwa muda mrefu zaidi ya masaa 11. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi. Tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.